Awoza. Nimekamtena na nimekamuna mani. Nimekamuna mazuri. Ya kwanza tunasema kule. Rao atutaki mapemo. Tunataka kujitenga. Kenya yenyewe isonge. Hivi ya kwamba nasema oza. Chiki cheki iningine na nikali, ingine na ningori, iningine na nimbaya, iningine cheki usikize. Laila tutaki apa Kenya, Raila tutaki apa Kenya, atutaki ma Laila tutaki maandamano, Laila tutaki maandamano, asopa Kenya, Kenya kwetu.